leo studioni tunaye mhubiri Francis Gichuru na mkewe Masi Muthoni ambao wanatueleza kuhusu ugonjwa ambao umetajwa kuwa ni ugonjwa ambao si wa kawaida nchini, ugonjwa ambao unaathiri ubongo. Alikuwa akitusimulia yale ambayo ameyapitia hadi kufikia sasa. Ukaenda katika hospitali ya Mpisha. Ya, nikaenda pale, nikapatana na huyo Dr. Kitiru Dasharia, ambaye wakati aliponiona hata hakunitaka nifafanue. Alijua kuniangalia tu vile niko mnene, akajua kwamba niko na shida fulani. So akaniambia nifanywe test kadhaa ambazo alinituma kwa laboratory moja. Nikaenda nikafanywa na akaniambia niwaambie watume zile uchuguzi wao wa damu kwake direct. Na labda kufikia wakati huo matiti yalikuwa bado yanaendelea kumea bado, na maziwa kuongezeka kama ilikuwa yametulia. Bado ilikuwa inatoa maziwa. Bado ilikuwa inaendelea kupanuka zaidi. Naam. So nika siku hiyo ya kwanza ambao alipoona lile jambo akaniambia nitakupa dawa fulani. Naam. Nitakuandikia uende ununue. Lakini hizi zingine uchunguzi wa damu uende kwa laboratory fulani, watanitumia mimi mwenyewe. Tutaanza uchunguzi mara moja. Na. So akafanya vile, kanindikia ile dawa. Mara ya kwanza kwa muda wa miaka mbili. Hiyo tu siku niliweza kulala. Aliniandikia dawa ndogo ambayo nilinunua kwa chemist, ambayo aliniambia nipasue mara nne. Nianze kukunywa piece kadogo. Dawa moja tu, dawa tembe moja. Size ya Piliton. Akaniambia nipasue mara nne, alafu nikunywe piece moja. Alafu nikaanza pale. Alafu akaniambia nimuone wiki ambayo ilikuwa inafuata. Sasa hakuniambia nini ninaugua. Baada ya wiki moja nikarudi pale. Sasa ndio nikamkuta na uchunguzi ule wa laboratory ziko pale kwa file. Akaniambia mchungaji, uko na condition ambayo inaitwa prolactinoma. Inasababishwa na uvimbe ambao uko katika pituitary gland. Na ile uvimbe ukiguza pituitary gland, na ile gland ndio inafanya kazi, inasababisha mwili wa mwananda ufanye kazi. So ile gland ikiguzwa kidogo, kazi ya mwili inakuwa affected. Naam, labda kwa athari ambazo ulizipata kwenye mwili, kando na matiti kumea, ni changamoto zipi? Ni mabadiliko gani mengine ambayo uyapata kwenye mwili wako? Ni mengi dada yangu. Ya kwanza, uzito wa mwili kuongezeka ghafla. Ulikuwa na kilo ngapi zamani? Zamani kuwa na 85. Sasa saa hii hata saa hii ninapoongea na wewe niko na kilo 135. Na nikupungua zimepungua. Una mwaka jana nilikuwa na 142. Sasa niko na 135 uzito wa ghafla. Pia kwa sababu hormones za mwili hazikui balanced, imeaffect functions zingine za mwili. Nimepata heart attack. Nimepata kidney failure mild. Pia macho yangu kuona mbali ni ngumu. Tena tangu tuone na mke wangu hii ugonjwa haijatusaidia, haijafanya nipate mtoto. Kwa sababu inaleta utasa. Kuleni sana. Na pia inaleta nguvu za kiume imemalizwa. Asa ninasemanga Mungu asante kwa huyu danda yangu. Kwa sababu hata wengine walikuwa namwambia, bona unakaa na mwanaume ambaye hawezi kukupatia watoto? Mbona umekaa na yeye? Nafikiria tu ni ile tuseme vile tulioana, kuna ile upendo nilikuwa naye juu yake. Na nakumbuka hata wakati wa kuoana tuliambiana hakuna kitu kitakuja kututenganisha. Na kuna wakati aliniuliza, maana mimi nilikuwa na mtoto mmoja kabla hatujaoana, kama kuna jambo linaweza nifanya nikamwacha hata maishani, nikamwambia la. Na nikikumbuka zile vows tulifanya kanisani, nilikuwa kila saa wakati nashikilia katika ile. Na kuna wakati amekuwa akipitia matatizo mpaka nasikia ni kama hakika nitatoka niende. Maana kama sasa ukisikia ile hali yake, ana nguvu za kiume. Kwa hivyo sasa hata tulikuja kujua baadaye sababu ni nini. Kwa hivyo sasa nilikuwa naangalia na shindwa at my age,
uko na bwana lakini akupati ile nini ya kitanda. So nilikuwa natamani kutoka na niende, lakini kwa ajili ya imani yangu na zile vows ambazo nilifanya, nilijikaza na nikaendelea kuishi na yeye na nikiwa katika uombezi na kuambia Mungu anisaidie. Maana hata wakati mwingine nilikuwa nikitamani kutoka na jiuliza, na kama ingekuwa ni mimi niko na lile tatizo ningefanya nini? Marafiki wengi waliniambia, wakaniambia you can't, hauwezi endelea kuishi na mtu ambaye akupati watoto, ndoa ni watoto. Wananiambia uwezi endelea kuishi na mtu ambaye akutimizi haja zako. Sasa ikawa hata marafiki ilibidi ni waondoke ili niweze kupata pumziko. Mmeishi miaka mingapi? 16 sasa. Mmeoana kwa miaka 16. Pongezi sana. Asante. Karibu sana daktari. Asante sana Zubeda. Na mmepata, tumeendelea kusimulia kisa cha mhubiri Francis Gichuru. Huyu ni mhubiri ambaye ana tatizo ambalo limeathiri ubongo wake na yule ni mkewe. Sasa utueleze, kuna hili tatizo ama umueleze. Okay. Tatizo lako limeathiri sehemu gani ili aweze kutueleza lina tatizo na nini? Asante sana. Kwa ufupi. Tumuelezea. Daktari Vincent, niko na shida inaitwa prolactinoma. Naam. Ambao ni uvimbe katika pituitary gland. Naam. Ambao imeshangia uzito ule unaoniona niko nao. Naam. Matiti yangu kufula. Mm-hmm. Na pia inatoa maziwa mpaka saa hii, hata saa hii nikifinya inatoa maziwa. Naam. Pia inashangia pia kukosa nguvu za kiume. Naam. Kuona sioni vizuri. Naam. Pia kuumwa na kisho kila wakati. Naam. Pia magonjwa ya kila wakati kwa sababu kuna ile immunity yangu iko chini. Kweli. Kwa hivyo kwa ufupi hayo ndio mambo yale yanaendelea. Naam. Daktari, tatizo hili linasababishwa na nini? Nashukuru Zubeda. Kwa mhubiri Francis, kwangu mimi nasema ni pole. Asante sana. Yeah, nasema ni pole kwa tatizo hili, maana tunaliona sana katika magonjwa ambayo yanaadhiri sehemu fulani ya ubongo. Ile sehemu tunaita pituitary gland. Na hii sehemu ndogo ndiyo inayotoa zile tunaita hormones ambazo zinaadhiri kila sehemu ya mwili. Naam. Yeah, mojawapo ni ile hormone ya kusaidia kutoa maziwa. Naam. Ile inaitwa pituitary. Hii hormone kwa kawaida ina manufaa yake. Maana mama mjamzito anapopata mtoto, hii hormone ndiyo inamsaidia kutoa yale maziwa ambapo mtoto anapata na yanyonya akue. Kwa hivyo iko kwa binadamu yote, mwanamume mwanamke wote wako nayo hasa kwa wanawake. Lakini mara nyingine hii gland inaitwa pituitary inatoa hizi aina ya si saratani hasa, ni tumor ambayo haijakuwa kansa. Hizi cells kazi yake tu ni kutoa hiyo hormone kwa wingi na haina control kutoka kwa sehemu zile za ubongo za kuileta utulivu. Naam. Na sasa ndio maana unaona sasa maadhari yake yanaanza kuonekana kwa sehemu zingine za mwili. Ikiwa ni kwa mwanamume vile pastor alivyosema, ni kwamba unaona sasa yale maathiriko mwili, uzito unaongezeka, nguvu za kiume zinapunguka. Pia macho yanaanza kudidimia. Kwa hivyo huu uvimbe unaletwa na nini haswa? Ni sehemu za ile gland ambapo zinaanza kuongezeka kivyake. Kuna kitu mtu labda anafanya ambacho kinaweza kuchangia katika huo uvimbe kutokea? Kuna wale wanasema labda ukiwa na stress kwa mfano. Hapana. Hapana Zubeda. Inatokea tu ghafla. Inatokea na vile inapotokea kwa mtu fulani ama kwa mtu mwingine ni tofauti. Na hatuwezi sema ni kwa ajili ya radiation tuseme. Naam. Ama lifestyle ya mtu. Mara nyingi tunaziona zinapotokea siwezi sema kigafla, something like incidental. Naam. Kwa kimombo. Kwa hivyo kuna vile mtu anaweza kujikinga?
ama well, vile vile tulivyo ni kwamba unapopata kichwa kinapouma kwa muda zaidi zaidi ya kama wiki mbili, ni vizuri uende kwa daktari uangaliwe ili tuweze kupata tatizo hili kabla halijawa na shida kubwa. Na pia unapoona sehemu fulani za ubongo, I mean za mwili zinaanza kuathirika kama kupungua nguvu za kiume, ukiwa mwanamume uone kwamba unaanza kuona maziwa au matiti yanapoongezeka kwa kiwango, inafaa uangaliwe mara moja.